Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Leo niko na Alhaji. Mimi namfahamu kwamba Sheikh Alhaji Mufti, ustadhi Sheikh Kombo. Yote majina ni ya kwake. Tutampatia maiki atajitambulisha yeye ni nani na pia atatupatia historia kidogo ya Almadrasati Taufiki ilipoanzia na chimbuko lake na waasisi na watu gani ambao walitoa msaada mkubwa sana mpaka Almadrasati Taufiki kufikia hapa. Naam Sheikh, asalamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, tunaomba kwanza tujitambulishe ili watazamaji waweze kufahamu, alafu baada hapo tuweze kujua historia alauko mchache ya Almadrasati Taufiki. Naam. Kwa jina mimi naitwa Uthman Kombo Salim Al-Burwani ambaye ni mwalimu wa madrasa hii tangu ilipoanzishwa mwaka 1923. Na muasisi wa madrasa hii ni nani? Muasisi wa almadrasa hii ni almarhum Sheikh Salum Wapazi ambaye Allahumma fillahu warhamhu wasakinhu fil janna, ambaye alimpa fursa, alimpa ijaza ya kufungua chuo hiki Sheikh Al-Mustafa Saidi Walibe ambaye naye hivi sasa ni almarhum, Allahumma fillahu warhamhu wasakinhu fil janna, alimpa ijaza ya kufungua madrasa hii katika mwaka wa 1923 kama sikosei. Naam, Sheikh Kombo, umetambia madrasa hii ya Taufiki imeanzishwa mwaka 1923 ambao ni umri wa mtu mzima kabisa, mtu akifariki hapa anasaulika na tutasahau kama duniani ilikuwa ipo mtu gani. Sasa tulikuwa tunataka tufahamu ipi faida ambayo madrasa hii ilipatia tangu inapoanza mpaka hata sasa. Faida ni nyingi sana kwa sababu tunatekeleza amri ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume atuhimiza kwamba khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, yani mbora wenu ni yule ambaye ana tabia ya kuwafundisha, aliyejifundisha Qur'an kisha naye akawa na tabia ya kuwafundisha wenzake. Kwa hiyo hili ni jambo limenipa thamani kubwa ya kuweza kuwafundisha vijana ilmu kama mimi nilivyofundishwa zamani. Sheikh Kombo, tangu mwaka 1923 wako 2003 naam, katika huu mwaka 2003 mpaka tu sasa almost kama mpaka sasa hivi 2022, yupi mwanafunzi ambaye kwa kweli ni the best unejivunia kuwa naye katika madrasa hii? Wanafunzi ni wengi na nilijitahidi sana mimi, na sio hawa tu. Kuna mtu mmoja hivi almarhumu ya hivi sasa anaitwa Hussein ibn Tipitipi. Huyu ni katika jumla ya wanafunzi ambao niliwaanzisha wakati wadogo sana. Ni wengi, wengine sipendi kuwasema, ila wenyewe wanajijua kwamba nilifanya kazi gani kwao mpaka wao hivi sasa wanajiona na wao kwamba ni watu katika fani hii. Naam, Sheikh Kombo, watu wengi wanakufahamu kwa jina la Arsene Wenger katika swala zima la kumadihi bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, ni kwa nini wanakuita Arsene Wenger? Unaweza ukadhihirishia watazamaji ni kwa sababu gani? Kwanza kumfananisha Muislamu na mtu ambaye anafanya mambo ya lahwi lahwi sio uzuri. Lakini inabidi ukubali tu kwamba kwa nini watu wananiita Arsene Wenger. Taban, watu wananiita Arsene Wenger kwa sababu ninapendelea sana kutumia vijana wadogo wadogo, kama mfano mzee alipokuwa akiwatumia kina Fabregas na kina Ashley Cole. Sasa hii ilinijenga umaarufu wa kuweza kuwatumia watoto wadogo wadogo katika kumsifu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, Sheikh, kabla ya kuendelea swala kizushi, yeah. Wewe nje washabikia timu gani? Nani mimi?
Wallahi, fi zamani, unaka fi zamani, kuntu fi Liverpool. Yani ukimuuliza mtoto alikuwa anapenda mpira Uingereza, Uingereza, atakutajia yeye alikuwa Liverpool. Lakini baada hapo lilivozuka kama huyu mzee alivyokuja, aliibadilisha Arsenal, akawa mtu maarufu. Kwa hiyo na sisi wote tuka ndo tunajivunia Arsenal yetu, mashallah. Eh, akina Emmanuel Petiti, Marco Overmars, Patrick Vieira, Steve Wood, Winterburn, Tony Adams. Tunafurahia. Naam, Shekombo. Ukiachana na hii fani ya kufundisha Qur'ani, ni fani gani nyingine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe watu wengine hawajui? Nataka tuweze kufahamu watazamaji, kwa hiyo kwamba ni fani nyingine ambayo wewe unayo na watu waweze kuchukua kwa faida. Maybe sina fani nyingi zaidi ya kufundisha vijana Qur'ani, fiqh, sira, hadithi, na baadhi ya fani katika lugha ya Kiarabu ambayo mashallah nashukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hiyo. Nilisoma kwa fadhili ya Sheikh sasa almarhum Sheikh Qasim bin Kione, Allahumma filahu warhamhu wasakinhu fil janna, na kwa Sheikh Mangara yule ambaye yuko White House pale pale njia medicine, naye pia almarhum. Nashukuru kwamba tulipata ilmu kwa watu kubwa hao, na tukaenda al-Haramaini kuchukua katika hii mustawa mutawasita ilmu ya dini. Nashukuru kwa hili ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia. Naam, Sheikh, kabla ya kufunga kipindi chetu, neno la mwisho kwa ajili ya watazamaji na Waislamu wote wanaokutazama kwa wakati huu, kipi unawaambia na binafsi kipi unawaasa Waislamu ambao wamesahau dini yao na kufanya yale ambayo si halali kama Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume alotuamrisha? Mimi nausia wazazi kwamba wanapoona watoto zao wamefahamu baadhi ya mambo, basi wasikurupuke tu wakimwona aja rajulun min aqsal madina, mtu anatoka aqsal madina huko, akija katika biladi, akija katika madrasa na kuta watu wako vizuri, basi yeye atia fitna, unaona, aleta uzushi, hajui kwamba watu wanasimama katika mfumo ule mpaka wanafikia hali ile, wamepata tabu vipi. Kwa hiyo rajulun min aqsal madina ni wandazo zipoteza hizi madrasa, kwa sababu unaona watoto wanakuwa vizuri, yeye anakuja analeta fitna, analeta fitna, analeta fitna, kiasi cha kwamba mpaka watu wanasambaratika. Na hili kwa hili Mtume ametuonya, Mtume amesema alfitna naima, fitna ni yenye kulala. Yani fitna ukilenda sehemu yote ni yenye kulala. Mtume anasema laana Allah, amemlaani Mwenyezi Mungu, man aikadhahu, yule ambaye atakayea amsha hiyo fitna. Kwa hiyo unapoona watu wako vizuri katika jambo lao la dini, basi unatakiwa wewe usifanye fitna. Unatakiwa wewe uithibitishe nafsi yako, uizoezeshe nafsi yako, na wewe uwaunde watu ili nao waweze kusaidia, ili na wao waweze kusaidia Uislamu. Sio unaona matunda yanamea, basi wewe unafanya fitna ili mradi tu watu haribikiwe katika mambo yao ya dini. Na Sheikh Kombo amemaliza kibingwa, yani amemaliza kifanane. Na kwako mtazamaji, napenda nikusii na nikuombe, ikiwa hili ni jambo la kheri, ikiwa jambo hili ni jambo ambalo tunataka tuweze kufanya lokwa ya kheri katika dini yetu, kwa maana tumekuletea channel hii ya Faraja Yangu TV, na maanisha kwamba ndani yake tutakuwa tuna deals na mambo ya kaswaida na mawaidha, interview kama hivi na mashehe mbalimbali. Hivi basi nikusihi kwako mtazamaji, usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi.